hapo mwanzo mara baada ya kumaliza kuumba ulimwengu. Mwenyezi Mungu akaona ni vyema atuumbe na sisi binadamu katika usawa mmoja, ili tuweze kuvitunza vile ambavyo alivitangulia kuviumba kabla yetu. Tunaposoma vitabu mbalimbali vya dini, yapo mambo mengi ambayo tunajifunza, zikiwemo kanuni ambazo Mungu ametuwekea ili tujue namna ya kuishi hapa duniani. Kanuni kubwa ambayo tumepatiwa ni kanuni ya upendo, ambapo binadamu wote tunapaswa kupendana sisi kwa sisi, na kisha tuvipende vile ambavyo tuliagizwa kuvitunza. Karibu sana katika sehemu hii ya kwanza ya simulizi yetu nzuri. Inaitwa Sioni, taswira mbele ya macho yangu. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Isaac Frolian. Nambari zake za simu ni 0652-495-750. Na mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mixi. Nambari zetu ni 0677-062-012. Simulizi hii yote inapatikana katika application ya SMX app. Unaweza kuipakua kupitia Google Play Store na simu yako Android, ama ukaisubiri hapa YouTube channel ya Simulizi Mixi. Prishaz Isaac Rauliani ni mtoto pekee katika familia ya Bwana Isaac na Bi Martha Tony. Familia hii ya Bwana Isaac ni moja kati ya familia ambayo ilikuwa inaishi katika misingi ya upendo, amani na furaha. Wazazi walikuwa wakimpenda sana binti yao, na hali kadhalika Prishaz naye alikuwa anawapenda sana wazazi wake. Mzee Isaac pamoja na mke wake walibahatika kujenga nyumba moja katika maeneo ya Kawe, Dar es Salaam, katika mtaa unaojulikana kama Tangi Bovu hapa hapa Dar es Salaam. Na Prishaz akiwa na umri wa miaka 18 na akiwa kidato cha 4, ambapo alikuwa anasoma katika shule ya sekondari Jangwani, ghafla hali ya huzuni ilianza kuingia ndani ya familia hii. Na hiyo yote ilikuwa ni kutokana na mama yake na Prishaz kupata maradhi ya moyo pamoja na figo, ambayo yalikuwa ni magumu sana kutipiga kusema kweli. Figo lake la upande wake wa kushoto lilikuwa limepoteza uwezo wake wa kufanya kazi, na moyo wake pia ulikuwa umejaa maji. Kwa hivyo kupana kwake ilikuwa ni lazima ile figo moja iliyopata udhaifu ibadilishwe, pamoja na kupungua kwa maji yaliyojaa katika moyo pia. Gharama za matibabu pekee zilikuwa ni zaidi ya shilingi milioni 30, ambapo kiasi hiki cha pesa kilikuwa ni kikubwa kwelikweli kulinganisha na kipato cha familia yao. Kutokana na kukosa kupata matibabu kwa wakati, haikuchukua muda mrefu sana mama yake na Prishaz alifariki dunia. Na hili lilikuwa ni pigo kubwa sana kwa binti Prishaz pamoja na familia yake yote kwa ujumla. Na kama tunavyotambua kwamba mama ni msingi na nguzo muhimu kabisa katika familia, na hii ndiyo ilivyokuwa kwa Prishaz pia. Jinsi ambavyo alikuwa anampenda sana mama yake, na mapenzi mazito ambayo aliyokuwa anayapata kutoka kwake, akajikuta ilikuwa namuia vigumu sana katika maisha mapya ambayo alikuwa ameanza sambamba na baba yake tu bila uwepo wa mama yake. Mara kwa mara binti Prishaz alikuwa anafika katika kaburi la mama yake na kulalamika kwamba ni kwa nini alikuwa ameondoka mapema namna ile, na kimuacha akiwa mpweke kama hivi katika dunia kama hii. Ni kwa nini umeondoka mama yangu, wakati unajua kabisa ni vigumu kwangu kuishi bila kuwa ya wewe duniani? Basi njoo hata mara moja mama, angalau ukisikie kilio cha binti yako. Njoo mama yangu. Ni maneno yaliyojaa huzuni na masura yanayokuwa kwa kiasi kikubwa ambayo yalikuwa yanatoka kinywani kwa Prishaz. Na alikuwa anazungumza hivyo mara kwa mara akiwa juu ya kaburi la mama yake mzazi. Kila siku hiyo ndiyo ilikuwa ni tabia yake Prishaz, na ilikuwa ni vigumu sana kuweza kumsahau mama yake kiurahisi. Baba yake naye hakuwa mbali na binti yake. Alikuwa anajitahidi sana kutumia nafasi yake kama mzazi kuweza kumtuliza binti yake,
na kumpatia moyo wa matumaini pia katika lile ambalo lilikuwa limetokea. Ingawa hata yeye bado alikuwa katika machungu makubwa kule kweli kutokana na kifo hiki cha mke wake. Prishazi binti yangu, naomba jambo moja tu ulitambue mwanangu. Mwenyezi Mungu ameyaweka mambo makuu mawili ambayo ni lazima yatoke kwa binadamu. Yaani binadamu yoyote ambaye anaishi duniani lazima yatoke haya mambo mawili. Jambo la kwanza kabisa ni kuzaliwa. Na la pili kabisa ni kufa mwanangu. Kufa kwa mama, naomba isikufanye uwe dhaifu kabisa binti yangu kama hivyo ambavyo upo. Kufa kwa mama kusikufanye kudhani kwamba huo ndio mwisho wa kila kitu upande wako katika dunia. Bali unapaswa kwa jasiri na kusimama, kwa sababu sote sisi lazima itafika wakati tunaingia katika umauti tu mwanangu. Mimi niko pamoja na wewe binti yangu mpaka kufa kwangu, na kitu pekee ambacho nakihitaji ni furaha yako tu mwanangu, sawa? Alikuwa anazungumza vile babake na Prishanzi na kumweleza binti yake kwa lengo la kumuondoa katika hali ya upweke ambayo alikuwa nayo. Kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele, ukaribu pamoja na maneno ya matumaini ambayo baba yake hakuchoka kumweleza binti yake kila kukicha, yaliweza kusaidia kwa kiasi kikubwa sana kuweza kumuondoa Prishanzi katika hali ya upweke ambayo alikuwa nayo, na alikuwa naanza sasa kurejea katika hali yake ya kawaida. Mara baada kupita mwaka mmoja na miezi kadhaa tangu kufariki kwa mamake na Prishanzi, ndipo sasa bwana Isaac alipoamua kuoa mke mwingine. Na alifanya vile kwa lengo la kumpunguzia binti yake majukumu ya pale nyumbani, kwa sababu bado alikuwa ni mwanafunzi na alibahatika kuendelea katika shule ile ile ya Jangwani kwa hatua ya kidato cha 5 na cha 6 pia. Kwa upande wa binti mwenye Prishanzi, jambo lile alilokuwa amelifanya baba yake lilimfanya apate faraja kwa kiasi fulani na kuona kwamba ataweza kupata muda wa kutosha kwa ajili ya kujiandaa na mitihani yake ya kuhitimu kidato cha 6 pia. Lakini pia alifurahia jambo hilo kwa sababu lilimpatia fursa nyingine ya kutamka neno mama mdomoni mwake, japo mama yake Arisi tayari ameshatangulia mbele za haki, na huyo ambaye alikuwa ni mama kama wakambo tu. Japokuwa kuna mengi nimeshakueleza mke wangu, lakini moja kati ya jambo la msingi sana na ambalo naomba ulizikatie kwa kiasi kikubwa ni furaha ya binti yangu Prishanzi. Tangu aondokewe na mama yake mwaka mmoja uliopita, muda mwingi amekuwa katika hali ya upweke na anafikiria sana kuhusu kifo cha mama yake. Kwa naomba sana uwepo wako hapa jombani umfanye jisikie bado yuko na mtu ambaye yuko upande wake, ambaye atakuwa ni sawa kabisa na mama yake aliyefariki dunia. Yalikuwa ni maneno ya Isaac akimweleza mke wake na kumkumbusha jambo la msingi ambalo alikuwa anapaswa kulizingatia. Naomba nikutoe wasiwasi kabisa kuhusiana na hilo jambo mume wangu. Yaani jinsi ambavyo namtazama Prishanzi, namuona ni sawa tu na binti yangu akumza. Na kwa wakati huu najivunia sana kwa kupata nafasi ya kuitwa mama na mtoto mtiifu na mwelevu kama alivyo binti yetu huyu Prishanzi. Prishanzi ni mwanangu kabisa. Na nitahakikisha siku zote anafurahia uwepo wangu karibu yake. Ilikuwa ni kauli ya Patricia ambaye huyo ndio mke mpya wa Isaac. Alikuwa anazungumza kumtoa wasiwasi mume wake kuhusiana na lile ambalo alikuwa amemweleza. Basi nakushukuru sana mke wangu. Nakushukuru sana na ninakuomba sana siku zote iwe hivyo kama ambavyo umezungumza leo hapa mbele yangu mke wangu. Alizungumza vile tu bwana Isaac na kumshukuru mke wake kwa kile ambacho alikuwa amemwahidi kukitenda. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele, na kwa kiasi fulani furaha ambayo ilikuwa imepotea kwa muda iliweza kurejea mara baada ya kuongezeka kwa Patricia ndani ya nyumba. Patricia ambaye ndiye mke wa bwana Isaac kwa sasa mara baada ya kufariki kwa mama mzazi wa Prishanzi, alikuwa anaonekana alikuwa anavutiwa mno na Prishanzi. Yote ilikuwa na kutokana na tabia njema ambayo alikuwa nayo, kama vile usikivu, heshima pamoja na uelewa. Katika mambo yote ambayo alikuwa anamueleza binti huyu, alikuwa anamuelewa na kumtii kabisa. Hakika upendo ulikuwa ni mkubwa mno kati yao, na kila mmoja alikuwa anajivunia kuwa na mwenzake. Yaani mama alikuwa anajivunia kuwa na binti kama huyu, japo sio mtoto wake wa kumzaa. Na Prishanzi pia alikuwa anajivunia sana kuwa na mama kama huyu, japo sio mama yake wa kumzaa.
Mwanangu Prishansi, vileo ni kweli kabisa umepata muda wa kupumzika? Mwana tangu merudi kutoka shuleni umejipatia majukumu hapa nyumbani wakati ni siku mbili pekee yake zimebaki kabla ya wewe kuanza mitihani yako ya taifa? Usiwe na shaka kabisa mama. Haya yote ambayo unayafanya hapa nyumbani ni moja kati ya majukumu yangu nikiwa kama mtoto, hata kama binti yangu. Kwa siku hizi chache zilizobakia wanapaswa kujikita zaidi katika maandalizi yako ya mwisho ili kusudi uweze kufanya vizuri katika mitihani yako. Prishanze, maliza kuosha hivyo vyombo tu na kisha uende ukapumzike, sawa? Kazi nyingine zilizobaki mimi ndio nitazifanya. Yalikuwa ni maongezi kati ya mama pamoja na mtoto. Mama alikuwa anamwonea huruma kweli kweli binti yake kutokana na majukumu ambayo alikuwa anajipatia, na wakati alikuwa amebakiza muda mchache sana kabla ya kufanya mitihani yake ya kuhitimu elimu ya kidato cha sita. Hiyo yote ilikuwa inatokana na upendo mkubwa ambao ulikuwepo baina yao, na mama alikuwa anampenda kweli kweli na kumjali binti huyo. Siku ya kwanza ya mitihani yake iliwadia vizuri, na kabla ya kuelekea shuleni Prishanzi akaweza kuchukua baraka za wazazi wake ili kusudi ziweze kumongoza kwenda kufanya vizuri katika mitihani hiyo. Iliwachukua wiki mbili wanafunzi wote wa kidato cha sita kuweza kumaliza mitihani yao, na kila mmoja alikuwa anasubiria kuvuna kile ambacho amekipanda darasani. Takribani ukiwa mwezi mmoja umepita mara baada kumaliza mitihani yake, na akiwa nyumbani na ukweli kwa naendelea tu kusubiri majibu ya mitihani, ghafla Prishanzi alianza kuona utofauti kwa mama yake. Patricia alikuwa anaonekana kubadilika mno ghafla, hususan dhidi ya Prishanzi. Alianza kumchukia na kumnyosha kikombe cha mateso pale nyumbani bila kosa lolote lile ambalo Prishanzi alikuwa amelitenda dhidi yake. Prishanzi. Ilikuwa ni sauti ya mama yake ambaye huyu muda ule alikuwa ameketi maeneo ya sebuleni akitazama tu TV na kumuita Prishanzi, ambaye muda huu alikuwa upande wa jikoni akiendelea tu na mapishi. Mara baada kusikia wito ule wa mama yake, Prishanzi akati na kusogea mpaka pale ambapo alikuwepo mama yake kusudi aweze kusikiliza kile ambacho alikuwa anaitiwa. Yaani mimi hapa naita zaidi ya mara tatu na mara kwamba ulikuwa unisikii muda wote? Aliuliza pale mama yake mara baada ya Prishanzi kufika pale alipo. Namba nisame sana mama kwa kushindwa kuitika mapema, lakini inawezekana nilishindwa kukusikia kwa wakati kwa sababu ya sauti kubwa ya TV ambayo umeweka. Alizungumza vile binti Prishanzi kwa upole na unyenyekevu mkubwa, lakini ile tu anamaliza kuzungumza akajikuta alikuwa na adhibu kwa kupokea kofi zito katika upande wa shavu lake la kushoto, na akatupiwa maneno makali kweli kweli pale pale. Eti sauti ya TV ilikuwa kubwa ndio maana sikusikia? Mbwa mkubwa wewe. Dharau na kiburi chako ndivyo vitu ambavyo vimekuja tu hapo. Unafikiri kama uko na mamako mzazi hapa, hainieleze kazi niliyokuambia uifanye asubuhi umeshamaliza? Alikuwa anazungumza mama huyo kwa ukali. Lakini Prishanzi alibaki kimya tu kwa sababu kusema kweli hakuwa ameifanya kazi ile. Hebu nijibu swali langu kwa sina kuuliza hapa. Sina shida na machozi yako ambayo yanatolea hapa. Na kama ushuru wako peleka kule kwenye kabri la mama yako. Umefanya kazi yangu ama hujaifanya? Yalikuwa na maneno machungu sana kusema kweli ambayo yalizidi kumuumiza sana Prishanzi. Naomba nisamehe sana mama. Nilishindwa kuzifua zile nguo za baba ulizonipatia, kwa sababu kwa muda ule bado baba alikuwepo hapa nyumbani, na kwa jinsi vile ambavyo namtambua baba lazima angenigombeza sana kama angeniona mimi ndio nafua nguo zake, kwa sababu kabla wewe hujaja hapa nyumbani alishanieleza kwamba nisije nikadhubutu kumfulia nguo zake zozote, kwa sababu kiwa tamaduni wetu wa Kiafrika hiyo sio heshima kabisa mtoto kumfulia baba yake nguo. Alizungumza pale Prishanzi masikini ya Mungu kwa unyonge na kumweleza mama yake, na huku alikuwa anafuta machozi aliyokuwa yanamtirika kwa wingi kweli kweli mashavuni mwake. Eti heshima? Heshima unajua wewe? Hivi ndivyo ambavyo walikuwa nakulia kama yai wakati yai lenyewe ni visa? Sasa nakwambia kwamba uli wako chakula kiungwe, na kupatia dakika 15 zile nguo zote ushamaliza kuzifua. Nitokee hapa nyau mkubwa wewe.
Mara baada kumaliza kupika, Prishanzi alitoka na kwenda kuchukua nguo za baba yake na kwenda kuanza kuzifua. Na kibaya zaidi na kile ambacho kilikuwa kinamuumiza Prishanzi, mama yake alikuwa anadiriki kumpatia mpaka nguo za ndani za baba yake nazo azifue. Kilio tu ndicho ambacho kilikuwa kimemtawala Prishanzi wakati akiwa anazifua zile nguo, kwa sababu alikuwa anaona kwamba alikuwa anatafuta laana tu ambayo itakuja kumtesa katika maisha yake yote baadaye. Haya ndiyo yalikuwa ni maisha mapya yaliyokuwa yanaendelea kati ya Prishanzi pamoja na mama yake wa kambo ambaye alikuwa anamtesa kwa kadri ambavyo alikuwa anajisikia yeye. Kwa wakati wote mama alikuwa akimtishia mno Prishanzi kwamba akija kudhubutu kumweleza baba yake yale yote ambayo yalikuwa yanaendelea pale nyumbani yeye asipokuepo, basi atakuja kumfanya kitu kibaya ambacho tangu kuzaliwa kwake hajawahi kabisa kufanywa. Kiujumla mama huyo alikuwa na sura mbili tofauti. Yaani pale babake na Prishanzi anapokuwa nyumbani na pale ambapo baba Prishanzi anakuwa hayupo nyumbani, ilikuwa na vitu viwili tofauti. Alikuwa anajivika sura ya kuonyesha kwamba alikuwa anampenda na kumthamini Prishanzi pindi tu babake anapokuwepo nyumbani. Vitisho vya mama huyo vikamfanya Prishanzi aingiwe na woga na kutothubutu kumweleza baba yake yote ambayo alikuwa anatendewa pale nyumbani kipindi ambacho baba yake anakuwa hayupo. Mateso ambayo Prishanzi alikuwa anayapata, vipigo vya kila siku na wakati mwingine kunyimwa hata chakula, vyote viliweza kuwagusa baadhi ya majirani ambao walikuwa wakishuhudia yale yote ambayo yalikuwa yanaendelea. Na kusema kweli, walikuwa wapendezwi kabisa na kile ambacho alikuwa anakifanya mama huyu wa kambo wa Prishanzi. Siku moja Prishanzi akiwa anatoka sokoni kununua mahitaji kadhaa nyumbani, na akiwa karibu kabisa kufika nyumbani, mara kaitwa na jirani yao wa nyumba ya pili ambaye alikuwa anaitwa mama Joyce. Mama Joyce alikuwa amejituliza tu nje ya nyumba yake, na alipomwona Prishanzi aliamua kumuita kusudi amuulize vitu vichache kuhusiana na maisha ambayo alikuwa anaishi na mama yake wa kambo. "Na hujambo mwanangu?" "Mimi si jambo tu, shikamo mama Joyce." "Maraba binti yangu, mbona shavu lako la kushoto limevimba? Vipi, una tatizo gani?" aliuliza vile mama Joyce mara baada ya kuona uvimbe uliokuwepo shavuni kwa Prishanzi. Prishanzi ilimbidi adanganye tu, japo uvimbe ule ulikuwa umetokana na kipigo ambacho alikuwa amekipata kutoka kwa mama yake wa kambo siku iliyopita. "Ah, nasumbuliwa tu na jino mama, na ndio maana unaona nina uvimbe. Lakini natumaini mara baada ya muda utaondoka tu na nitakuwa nimepona." Alijibu vile Prishanzi na kumfanya mama Joyce aguna kidogo. "Najua ni vigumu sana binti yangu kuzungumza ukweli. Lakini mimi natambua kabisa maisha gani ya taabu ambayo unayapata kutoka kwa mamako wa kambo. Na mimi nikiwa kama mwanamke ninaitambua uchungu wa kuzaa, huwa nahuzunishwa sana na kumizwa sana na jinsi ambavyo unaishi. Na ninaamini kabisa kama mamako mzazi angekuwa hai, basi usingeishi kabisa kama hivi. Hebu ngoja nikuulize kidogo mwanangu. Hivi babako anatambua ukweli haya yote ambayo unatendewa? Na kama anatambua, ni kwa nini uko kimya tu, achukui hatua yote?" Alizungumza vile mama Joyce kwa masikitiko makubwa na kumuuliza Prishanzi. Prishanzi ilibidi amweleze ukweli tu mama Joyce juu ya maisha ambayo alikuwa anaishi na mama yake wa kambo. Mama Joyce alikuwa ni mama wa jirani yao kwa muda mrefu sana, na hata kabla mama yake mzazi hajafariki walikuwa na ukaribu. Japokuwa alikuwa akiatambua baadhi, lakini kila ambalo alikuwa analisikia kutokea kinywani kwa Prishanzi, mama Joyce akajikuta alikuwa na huzuni kana kumwonea huruma kule kweli binti huyo. Yote ilikuwa ni kutokana na wakati mgumu ambao walikuwa naupitia. Lakini pia mama Joyce hakusita kumlaumu sana Prishanzi kwamba ni kwa nini alikuwa anaogopa kumweleza baba yake, ili kusudi aweze kujua maisha ambayo alikuwa anaishi pale ambapo anakuwa hayupo nyumbani. "Wanatamani sana kumweleza kila kitu baba, lakini sasa naogopa sana kwa sababu mama alishanionya na kunieleza kwamba nikithubutu kufanya hivi, basi anasema kwamba kichwa changu kitakuwa halali yake." Alizungumza vile Prishanzi kwa unyonge mno na kumweleza mama Joyce sababu iliyomfanya shindwa kabisa kumweleza baba yake. "Hana jeuri ya kufanya chochote kile. Hivyo ni vitisho tu mwanangu, sawa. Sasa wewe niachie mimi binti yangu, na lazima baba yako alifahamu hili jambo, kwa
sababu mimi nashindwa kabisa kuelewa yule ni mwanamke wa aina gani asiyejua thamani ya mtoto. Lazima sheria ifuate mkondo wake katika hili. Alizungumza vile mama Joyce kwa ujasiri wa hali ya juu kabisa na kumweleza Prishanzi kwamba yeye ndiye ambaye ataifanya kazi hiyo ya kumfahamisha baba yake yote ambayo alikuwa anatendewa Prishanzi. Prishanzi alimshukuru sana mama Joyce kwa jambo hili. Japo ndani yake alikuwa na woga kwa kiasi fulani na kuhofia kama mama yake atalifahamu lile jambo, basi adhabu kali itashuka dhidi yake. Mara baada kumaliza mazungumzo yale mafupi, mama Joyce alichukua kiasi cha pesa shilingi 10,000 na kumkabidhi Prishanzi ili kusudi kiweze kumsaidia. Na mara baada kupokea pesa ile na kuagana na mama Joyce kusudi aelekee nyumbani, Prishanzi alishindwa kabisa kuamini pale ambapo alipogeuka na kutazama kule ambapo alikuwa anaelekea. Anamuona mama yake alikuwa anakuja kwa kasi pale ambapo alikuwa yeye na mama Joyce, na huko alikuwa anaonekana kabisa kwamba uso wake ulikuwa umekunjamana kwa hasira. Hofu ikaanza kumjasa na Prishanzi na kujikuta alikuwa anatamani hata kukimbia mara baada kumuona mama yake akiwa katika hali kama ile ambayo alikuwa anakuja nayo. Mama Prishanzi alipofika pale hakutaka kabisa kuzungumza lolote. Zaidi alipofika alimwadhibu Prishanzi kwa kumuwasha kibao na huko alikuwa anamshutumu kwa maneno makali. Hivu nataka mimi nizungumze kwa lugha gani mpaka upate kunielewa? Ni mara ngapi nimeshakuona kwamba sitaki uwe na mazoea na hawa majirani wasioeleweka? Hebu nipatie mfuko mimi na leo utakula jeuri yako wewe. Mpumbavu mkubwa wewe. Alizungumza vile mama huyo akaambwa Prishanzi kwa sauti ya juu kabisa iliyochanganyikana na hasira ndani yake, na akampora kabisa mfuko ambao alikuwa ameushika Prishanzi, ambapo ndani yake kulikuwa na mahitaji mbalimbali ambayo alikuwa ametoka kununua sokoni. Swala la kuitwa jirani asiyeeleweka lile mgosha na kumkera mno mama Joyce. Na ukizingatia kwamba yeye alikuwa ni jirani wa muda mrefu dhidi ya familia hii ya kina Prishanzi. Sasa huko na kufika ni mbali kabisa ndugu yangu. Na usione nimekuja mazia kimya tu, kama jirani mwenda wazimu ni wewe hapo. Mwanamke usiyejua uchungu wa kuzana thamani ya utu. Kazi kumtesa mtoto wa mwanamke mzako tu kila siku. Alizungumza vile mama Joyce kwa hasira mno. Mama Prishanzi naye hakusita kurejesha mapigo katika lile ambalo alikuwa ameeleza. Ni muda mrefu tunakuona una kazi ya kuingilia familia yangu, si ndio? Sasa wewe endelea tu na siku moja utakuja kunijua mimi ni nani. Laana mkubwa wewe. Laana mkubwa mwenyewe. Na usifikirie kabisa kwamba Mungu atakuja kukuacha kwa shetani wako ambao unaufanya. Lazima siku moja utakuja kutofautisha kati ya mbingu pamoja na ardhi. Alizungumza pale mama Joyce na kumalizia na msojo mzito na kisha lingia ndani mwake tu. Mara baada ya mama Joyce kuondoka na kuwasha pale nje peke yao, hasira yake yote mama Prishanzi akairudisha kwa Prishanzi. Na huko moyo wake ulikuwa na machungu na hasira ya kutosha, kwa sababu yote ambayo alikuwa amezungumza mama Joyce alikuwa ni ya ukweli mtupu na aliweza kumchoma vilivyo kabisa mama huyo. Umeona sasa jinsi nilivyotuka na ukajiri yake? Sio unanitumbulia mimacho hapa na nazungumza na wewe kwamba umeona jinsi nilivyotoka duka jeri yako? Sasa leo utanitambua vizuri. Kama hujaomba kuzaliwa mara ya pili, basi utanita jina langu la utotoni. Alizungumza vile mama Prishanzi na kuondoka, na huko alikuwa na mwasha Prishanzi alikuwa miganda tu pale ambapo alikuwa amesimama, na uoga ulikuwa umemjaa ndani yake kwa kiasi kikubwa, kwa sababu alitambua vizuri kabisa kwamba kipigo ambacho anakwenda kukutana nacho katika siku ile hakitoweza kabisa kuelezeka hata kwa lugha yoyote ile. Yakiwa ni majira jioni, mzee Isaac akiwa njiani kurejea nyumbani na akiwa karibu kufika, mara akasikia sauti ilikuwa namuita na kumtaka asimame. Alikuwa ni mama Joyce ndiye ambaye alikuwa namuita. Habari za jioni shemeji. Mama Joyce alimsalimia vile mzee Isaac. Nzuri tu shemeji, vipi siyo kwako, naendeleaje? Namshukuru Mungu tu shemeji, mimi mzima kama ulivyo. Kama ulivyoniona tu. Naam bwana shemeji. Alizungumza vile Isaac na kuwa tayari kumsikiliza mama Joyce kile ambacho alikuwa amemwitia kilikuwa ni kitu gani? Samahani sana shemeji. Nimekusimamisha kidogo hapa, kuna jambo ambalo haulifahamu, kwa hivyo nilikuwa nahitaji kukueleza. Na hasa kuhusiana na yule mke wako yule. Ni muda mrefu sana sasa binti yako Prishanzi amekuwa akiishi katika ulimwengu wa mateso bila wewe kutambua.
Mke wako anamtesa mno prishanzi mpaka sisi majirani tumechoshwa na tabia yake. Ndio maana mimi kama jirani yako nimeona ni vizuri nikufikishie ili kusudi ujue namna ya kulitatua jambo hili wewe kama baba wa familia. Yalikuwa ni maelezo kutokea kama majoisi ambayo aliyazungumza kwa ajili ya kumfahamisha Isaki kuhusiana na vile ambavyo alikuwa anafanya mke wake. Hizi zilikuwa ni habari mpya kabisa ambazo zilimshtua sana na kumshangaza mzee Isaac, kwa sababu hata siku moja hajawahi kabisa kuanza kama mke wake eti anaweza kuwa na roho ya namna kama ile. Akajaribu kukumbuka baadhi ya matukio ambayo amekuwa akiyashuhudia pale ambapo alikuwa nyumbani. Mara nyingi alikuwa anaona kuna utofauti kwa binti yake kutokana na jinsi ambavyo alikuwa amemzoea, na hata pale ambapo alikuwa anazungumza naye pia. Prishanzi alikuwa anaonekana ni mtu ambaye alikuwa anatamani kumaliza jambo fulani baba yake, lakini alikuwa anaonekana kabisa kwamba anasita kulizungumzia jambo hilo. Kusema kweli, sikudhani kabisa wala kufikiria kama huyo mwanamke anaweza kuyafanya yote ambayo umenieleza shemeji. Kiukweli ni muda sasa kila ambapo namtazama binti yangu Prishanzi namuona yuko tofauti kabisa na mwanzo. Yuko tofauti kabisa na jinsi ambavyo nilimzoea kwa kipindi chote. Na siku hizi kabisa kufanikiwa kujua sababu ya yeye kuwa namna ile ni ipi. Nakushukuru sana shemeji yangu kwa kunifahamisha hili, na nipende kukuahidi kwamba nitalifanyia kazi jambo hili, kwa sababu nilishamweleza kwamba moja kati ya kitu ambacho anapaswa kukitunza na kukilinda ni binti yangu Prishanzi, kwa sababu kwangu binti huyo ni watamani mno kama lilivyo jina lake tu. Alizungumza pale Isaac kwa hasira mno. Mara baada ya kuzungumza machache na kufahamishwa kila kitu juu ya yale ambayo anayetenda mke wake, mzee Isaac aliweza kurejea nyumbani kwake, na huko alikuwa tofauti sana siku hii. Muda mwingi alikuwa anamtazama mtu mke wake kwa hasira, lakini kwa wakati ule hakuhitaji kabisa kumuuliza chochote juu ya yale ambayo ameelekezwa. Zaidi kabla yote akataka kufanya uchunguzi, na ndipo sasa aje kufanya maamuzi mwenyewe. Mama Prishanzi naye kila ambapo alikuwa anamtazama mumewe mzee Isaac, aliweza kugundua utofauti ule ambao walikuwa nao. Na kishwani mwake akawaza kwamba itakuwa tayari ameshalisha maneno na majirani kuhusiana na yale ambayo anamtendea mwanaye pale nyumbani yeye anapokuwa hayupo. Mama Prishanzi akaona kama mumewe ataweza kugundua juu ya yale ambayo alikuwa anamfanyia Prishanzi, basi anaweza ikawa tatizo upande wake. Kwa hivyo akahitaji kulishughulikia jambo hilo haraka iwezekanavyo, ili kusudi mume wake asiweze kuwa na kauli yoyote ile juu yake. Siku inayofuata asubuhi na mapema kabisa, mara baada ya mumewe kuondoka na kuelekea katika mihangaiko yake ya kila siku, Mama Prishanzi naye alifunga safari ya kuelekea kwa mganga wa kienyeji kwa dhumuni la kwenda kusaidiwa katika harakati za kumdhibiti mumewe asiweze kuwa na kauli yoyote ile mbele yake. Mara baada ya kufika kwa mganga, akaweza kumweleza shida yake nzuri kabisa, na mganga aliweza kumpatia dawa za aina mbili, ambapo moja anapaswa kumwekea mumewe katika chakula na nyingine aiweke chini ya kitanda chao ambacho analalia yeye pamoja na mumewe. Mara baada ya kupata huduma hiyo, sasa Mama Prishanzi alimshukuru sana mganga huyo kwa msaada ule ambao alikuwa amempatia, na aliweza kulipa kiasi cha pesa na kisha akarejea nyumbani ili kusudi aanze kazi yake kama ambavyo alikuwa amepokea maelekezo kutoka kwa mganga. Na huko ibone mwake alikuwa natumaini lazima matamanio yake alionayo yatimie tu. Mama Prishanzi alikuwa natamaniwa la kuzimiliki mali zote alizo nazo Isaac, hususa ni ile nyumba ambayo alikuwa naishi, na ili kusudi jambo hili liweze kutimia. Kwanza kabisa aliona ni vyema mtulize mumewe kwa kupitia nguvu za giza, na kisha sasa afanye awezavyo amuondoe Prishanzi pale nyumbani ama amuangamize kabisa kabisa. Takribani mara baada ya kupita wiki moja tangu aanze zoezi lake dhidi ya mumewe, hatimaye Mama Prishanzi matunda alianza kuyaona. Aliweza kummiliki mumewe kweli kwa asilimia zote 100, na kiujumla kabisa mzee Isaac hakuwa na kauli yoyote juu ya mke wake, na kila ambacho alikuwa anaelezwa alikuwa naamini na kuyapuza yale yote ambayo alikuwa anaelezwa na mtoto wake pamoja na majirani pia. Mume wangu, aliita vile Mama Prishanzi wakati wamepumzika kitandani ya kati za jioni. Na mke wangu, Isaac aliitika wito wa mkewe. Kama utojali mume wangu, kuna jambo moja nilikuwa nahitaji na kueleze, kwa sababu kusema kweli linanifanya nisiwe na amani kabisa ndani ya moyo wangu.
Bila shaka mke wangu, chochote ambacho unajisikia kuzungumza wewe nieleze tu mke wangu. Kwa sababu wewe ndio furaha yangu na mimi nipo kwa ajili yako wewe. Nilikuwa nahitaji tumuondoe kabisa preachers hapa nyumbani. Ama ikiwezekana tumpeleke kule mama yake alipo ili kusudi tupate uwanja mpana wa mimi na wewe kuendelea kutanua na mapenzi yetu. Yalikuwa ni maneno kutokea kinywani kwa mama huyu ambayo alimfanya Aiza kiashtuke kidogo. Kwa sababu kusema ukweli hakuwa ametarajia kabisa kusikia jambo kama lile. Mara baada kumwona mume wake alikuwa kimya tu bila kuzungumza jambo lolote kati ya lile ambalo alikuwa amemweleza. Mama Prishanzi alichukua hirizi ambayo alikuwa amepewa na mganga kwa ajili ya kumsaidia katika kuendesha akili ya mume wake na akaanza kuikandamiza ama kwa lugha rahisi alikuwa anaibinya binya kwa kutumia kidole gumba cha mkono wake wa kulia. Alikuwa analifanya hilo kwa siri kabisa pale ambapo alikuwepo. Na haikupita muda, Isaac aliweza kufungua kinywa chake na kuzungumza hususan kuhusiana na lile ambalo alikuwa ameelezwa. Ni wazo zuri kabisa mke wangu, na bila shaka na mimi umewaza mbali kabisa mpaka umefikia kuzungumza kama hivyo. Lakini sasa swala la kukatisha uhai wake naomba tuachane nalo. Kikubwa tu tuangalie ni njia zipi tunaweza kutukazitumia kwa ajili ya kumwondoa hapa nyumbani bila kutazamwa vibaya na macho ya watu. Alizungumza pale mzee Isaac na kuunga mkono kile ambacho alikuwa amezungumza mkewe. Mara baada ya kusikia kauli ile sasa kutokea kwa mume wake, mke wake Patricia alifurahia kweli kweli na kusita kabisa kumshukuru kwa kumwangushia mabusu moto moto. Ijapokuwa alikuwa anatambua kabisa kwamba akili ya bwana Isaac kwa muda ule ilikuwa inaendeshwa na nguvu za dawa zile za kienyeji ambazo alikuwa ameziendea kwa mganga. Nakushukuru sana mume wangu kipenzi kwa kunielewa haraka namna hii. Na mimi nikutoa wasiwasi tu kwamba nitajua nifanye namna gani ili kusudi tumuondoe hapa nyumbani. Alizungumza pale mama Prishanzi na kumweleza mumewe kwamba jukumu hilo la kumuondoa Prishanzi pale nyumbani ataribeba yeye mwenyewe vizuri kabisa. Utofauti aliyokuwa nao baba ulimshangaza mno mtoto Prishanzi, na akajikuta alikuwa njia panda kabisa. Na huko alikuwa anajiuliza maswali mengi kwamba ni kwa nini baba yake alikuwa amebadilika ghafla namna ile na kumshukia yeye kupita kiasi. Na wakati siku zote baba huyu alikuwa anamuona yeye kama mboni yake, alikuwa anampenda na kumtunza na kumhurumia na bila kutaka patwe na kitu chochote kibaya. Shikamo baba. Yalikuwa na majira ya asubuhi. Prishanzi alikuwa anamsalimia baba yake. Lakini jibu ambalo alikuwa amekwenda kulipata liliweza kumnyongonyesha na kumhuzunisha mno Prishanzi. Kama hiyo shikamo na hiyo nene mahali, basi nenda kadiamkia kabili la mama yako. Pumbavu. Lakini baba, ni kwa nini umekuwa namna hiyo? Na ni kosa gani ambalo nimekutendea binti yako baba mpaka nafikia hatua ya kunichukia namna hii? Aliuliza vile Prishanzi kwa unyonge mkubwa na ukochozi la huzuni lilikuwa linamdondoka tu. Kitu pekee ambacho alikuwa ameambulia kukipata ilikuwa ni kuadhibiwa kwa kupigwa na kibao na kutamkiwa maneno mazito tu. Pumbavu mkubwa wewe. Na nakwambia kabisa kwamba mimi nakuchukia sana wewe. Basi naenda kamfufue mama yako kusudi ya kuonyesha baba yako asiyekuchukia. Ondoka haraka katika upeo wa macho yangu kabla sijakikata kichwa chako sasa hivi hapa. Alizungumza vile mzee Isaac kwa ukali mno na kumfukuza kabisa binti yake mithili ya mbwa pale sebuleni. Amani ya moyo iliweza kutoweka kabisa kwa binti Prishanzi. Na maisha yake pale ndani yalizidi kuwa magumu zaidi, kwa sababu sasa hivi alikuwa anapokea mateso kutoka pande zote mbili. Pia na kutoka kwenye upande wa mama yake wa kambo pamoja na baba yake mzanzi pia. Vipigo kwake vilikuwa sio vya kuuliza. Na muda wote alikuwa anajikuta alikuwa anayeumiza macho yake kwa kudondosha machozi kutokana na manyanyaso yote ambayo alikuwa anayapata pale nyumbani. Wakati mwingine Prishanzi alikuwa anajikuta alikuwa anatamani kutoroka na kukimbia kabisa pale nyumbani. Lakini sasa ilikuwa ni vigumu sana kwake kufanya kama vile kutokana na mazingira ambayo alikuwepo. Ikiwa ni siku jingine na yakiwa ni majira ya mchana, Prishanzi alikuwa amejipumzisha tu chumbani kwake mara baada kutoka kufanya kazi ngumu za pale nyumbani tangu amke asubuhi. Ghafla anaingia mtu pale chumbani kwake ambaye huyo uso wake alikuwa amefunika kwa kuvaa kofia ndefu yani mzuri. Wakati akiwa usingizini, Prishanzi alihisi kama kuwepo kwa mtu ambaye anapapasa sehemu mbalimbali za mwili wake
na alipokuja kufumbua macho alishindwa kabisa kuamini kile ambacho alikuwa anakiona. Mtu yule aliyokuwa ameingia pale ndani aliweza kumfunga prishanzi mikono yake yote miwili, na tayari alikuwa ameshaishusha sulali yake kwa lengo la kuanza zoezi lake la kubaka. Prishanzi alitoa sauti zake zote kwa ajili ya kuomba msaada na kumuita mama yake wa kambo, lakini bado haikuweza kabisa kusaidia chochote kuweza kumwokoa na dhahima kama ile ambayo ilikuwa mbele yake, kwa sababu hakuwa na hata mtu mmoja aliyejitokeza kumsaidia. Mara baada ya kupita dakika kama 30, mtu yule asiyefahamika akaweza kumaliza haja zake na kuondoka, na huko alikuwa anamwacha Prishanzi akiwa katika maumivu makali mno, kwa sababu tangu kuzaliwa kwake alikuwa hajawahi kabisa kufanya kitendo kama kile na mtu yoyote ule. Maumivu ambayo alikuwa ameyapata yalikuwa hayawezi kabisa kuelezeka. Akajikuta alikuwa analia masikini ya Mungu na kuhuzunika mno, na huko damu zilikuwa zinamtoka kwa wingi katika sehemu zake za siri. Alilalamika kweli kweli na kujiuliza ni kosa gani ambalo walikuwa wamelitenda mbele za Mwenyezi Mungu mpaka taswira yake inakuwa na giza namna ile. Hey Mungu, ni kosa gani ambalo mimi nimelitenda mbele yako mpaka umeamua kuniadhibu namna hii? Ama mimi nilikuja katika dunia kama kosa, Mungu wangu? Mama yangu umemchukua, na hata mimi pia sina faida yoyote ya kuendelea kuwepo katika dunia iliyojaa mateso namna hii. Ni bora nimfuate tu mama yangu huko alipo, nichukue tu na mimi baba yangu. Alizungumza pale Prishanzi kwa masikitiko na machungu makubwa kwa kuharibiwa usichana wake, na huku alikuwa anampigiza kichwa chake katika ukuta kusudi apoteze kabisa maisha na kumfuata mama yake mzazi, ambaye ni muda sasa umepita tangu atangulia mbele zake. Prishanzi akajipigiza sana katika ukuta mpaka damu zilianza kumtoka, na wakati akiwa anaendelea tu kujaribu namna ile, kwa bahati njema ndipo sasa alipoingia mama yake wa kambo pale chumbani na kumzuia kile ambacho alikuwa anakifanya. Na huko alikuwa anajifanya alikuwa anashtuka kwa hali ambayo alikuwa anamuona nayo, wakati mpango wote ule wa Prishanzi kubakwa yeye ndiye alikuwa ameuanda. Pole sana binti yangu kipenzi, na pia hongera sana, maana ile ukamilika kwa msichana kamili lazima upitia jambo kama hili ambalo hata mimi pia nililipitia. Kikubwa ile jambo lililotokea, usithubutu kabisa kumaliza baba yako hata kidogo. Na mimi nimefanya hivi kwa wema wangu tu. Ngoja niende maji sasa na kusafishe, sawa? Yalikuwa ni maneno ya kinafiki kule kule kutoka kwa mama huyu wa kambo, ambayo yalikwenda kuchoma ndani ya moyo wa Prishanzi na kumuumiza mara 100 zaidi. Majira ya jioni yalipowadia na mara baada ya kurejea nyumbani kutoka kazini, baba Prishanzi alishangaa kule kule kutomwona binti yake. Alihisi pengine mke wake tayari alikuwa ameshamwondoa pale nyumbani kama ambavyo alikuwa amepanga. Lakini ile tu adamuuliza aliweza kuambia kwamba Prishanzi amejipumzisha chumbani kwake. Yote ni kutokana na maumivu ya jeraha ambalo alikuwa amelipata wakati akiwa anafanya usafi katika store ya nyumba yao. Japokuwa maneno hayo ambayo alikuwa ameelezwa yalikuwa ni ya uongo mtupu, lakini mzee Isaac aliweza kuyaamini, kwa sababu kusema ukweli mwanamume huyu hakuwa na uwezo wa kupingana na kauli ya mke wake hata kidogo. Mara baada ya kupata chakula na kabla ya kwenda kulala, Isaac alitoka na kuelekea chumbani kwa binti yake ili kusudi aweze kushuhudia hilo jeraha ambalo binti yake alikuwa amelipata. Alipofika alishangaa kweli kweli kumwona Prishanzi alikuwa amefungwa bandeji kubwa katika baji lake la uso, na ndio sehemu ambayo alikuwa na jeraha ambalo alilipata mara baada ya kujibamiza katika ukuta. Kila ambapo alikuwa anamtazama binti yake, mzee Isaac alijikuta machozi alikuwa anamtoka bila yeye mwenyewe kutarajia, na alikuwa anajiuliza tu maswali nafsini mwake kwamba ni kwa nini amekuwa mpuuzi namna ile na kumwacha mtoto wake ateseke na kushindwa kufanya chochote kile. Alikuwa anajiuliza tu maswali kama hayo. Takribani ukiwa umepita mwezi mmoja sasa tangu Prishanzi atendewe tukio hilo la kinyama la kubakwa, akajikuta alikuwa anaanza kuona mabadiliko ndani ya mwili wake maskini. Alianza kupata vichefuchefu ambavyo havikuwa na msingi, na muda mwingine kumjia hali ya kutapika. Mtu wa kwanza kabisa kuigundua hali ile ambayo alikuwa nayo alikuwa ni mama yake wa kambo, na akatambua kabisa kwamba bila shaka Prishanzi alikuwa na mjamzito,
Kwa vakaona ile ndio fursa ambayo alikuwa anapaswa kuitumia kuweza kumfukuza kabisa pale nyumbani binti huyo. Tamaa ya mali ambazo hakuwa na uchungu nazo hata punje. Ilikuwa imemjamu na mwanamke huyo kuitwa Patricia. Na alikuwa anajiona kwamba yuko sahihi kabisa katika kile ambacho alikuwa anakifanya. Mara baada kukutwa kwamba Prishanzi alikuwa na ujauzito, hakuhitaji kabisa kuchelewesha muda katika hilo. Na alivyorudi tu mume wake mzee Isaac akahitaji kumfikishia taarifa ile ili mradi tu adhima yake iweze kutimia. Mbona kama nataka kunieleza kitu alafu na sita kusema? Kuna tatizo gani tena mke wangu ama huyo panya tuli anayemo ndani ameshaanza kukera tena? Isaac alimuuliza vile mke wake na uko alikuwa anadiriki kumfananisha binti yake na mnyama aina ya panya. Punguza jazi baba si mume wangu. Kwa sababu hili ambalo nakwenda kukueleza ni taarifa njema sana na tulilokuwa tunalihitaji siku zote limeshakamilika. Alizungumza vile mama Prishanzi kwa madaha kweli kweli na uko alikuwa anainuka kwenye kochi ambalo liko meketi na kwenda kukaa kwenye mapaji ya mume wake. Unamaanisha kitu gani unavyosema hivyo mke wangu? Mwanao Prishanzi na mjamzito. Unasemaje? Prishanzi na mjamzito? Ndio hivyo baba. Kazi yake ni kutafuta wanaume tu wakati mimi nikiwa sipo nyumbani hapa basi. Mimi nafikiri wakati wa kumwondoa hapa nyumbani umeshafika. Na sitaraji kabisa kama utaenda kinyume na mimi katika maamuzi kama hayo. Alizungumza pale mama Prishanzi kwa ujasiri mkubwa kweli kweli na huku alikuwa anamhimiza mume wake afanye maamuzi haraka haraka katika jambo kama hilo. Bila kufikiria wala kuchukua muda wa kuyatafakari yale ambayo alikuwa ameelezwa. Mzee Isaac akapanza sauti yake na kumuita binti yake ambaye kwa wakati ule alikuwa amepumzika tu chumbani kwake kutokana na kujisikia hali ya homa katika mwili wake. Sauti ya ukali kutoka kwa baba yake iliweza kumogopesha mna Prishanzi na kumfanya awe na hofu. Kwa sababu alikuwa anahisi kwamba inawezekana mama yake wa kambo atakuwa ameshamfahamisha kila kitu juu ya ujauzito ule ambao yuko nao. Mara baada ya kusogea mpaka sebuleni Prishanzi akajikuta alikuwa anapokewa kwa kwanza kuadhibiwa na baba yake makofi bila hata kumuliza jambo lolote lile. Mama yake wa kambo yeye alikuwa anatabasamu tu wakati yote akiwa anaendelea. Na alikuwa anaona sasa mipango yake yote inaenda kukamilika. Hivi ni mdudu gani ambaye uliye naye wewe? Yani kila siku umekuwa ni mtu wa kuleta matatizo tu mundani na sasa nakueleza wazi tu kwamba nimechoka. Na nimechoshwa na vitendo vyako vyote, utakwenda kwa huyo ambaye amekupatia mimba ili kusudi ukaishi naye vizuri. Mpuuzi mkubwa wewe. Alikuwa anazungumza vile tu mzee Isaac na kumweleza binti yake na kugadhabu ilikuwa juu mno upande wake. Hauna haja ya kuendelea kucherewesha muda tu mume wangu kipenzi. Fukuza kabisa huyo. Na sihitaji kabisa kumwona tena hapa nyumbani. Alidakia vile mama Prishanzi na kuzidi kugongelea msumari katika yale ambayo alikuwa amezungumza mumewe. Je, ni kitu gani kilichoendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya pili katika simulizi yetu nzuri ya kuhuzunisha na kufundisha. Inaitwa Sioni, taswira mbele ya macho yangu. Mtunzi anaitwa Isaac Frolian.